TV. Mazingira yetu, uhai wetu. Maelekezo tumeyapokea na naanza kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Lakini pia naomba nitoe wito wangu tu kwa wananchi wetu wa ila Kinondoni. Sasa hivi imefika wakati ambao tuwe na tabia ya kuweza kutenganisha taka. Kwa mataka kavu ziwe na eneo lake, taka zile zenye maji maji na zile taka ambazo zinaweza kuwa ni recyclable ambazo zinaweza zinazunguka yani kwa ajili ya kutengeneza bidhaa zingine, ili tuweze kutengeneza mazingira mazuri ya usafishaji wa taka na kuweza kuziangamiza zisiwe na hasara katika maisha ya wananchi ya kila siku. Huo ndio wito wangu kwa ufupi zaidi. Kwa kama viwanda vyote ambavyo vinafanya kazi wilaya Kinondoni, moja kufuata sheria na utaratibu wa mazingira ili wasiweze kuathiri wananchi wetu. Kwanza kuhakikisha watitirishi kemikali kwenda baharini, kwa sababu baharini kuna viumbe hai, na kama viumbe hai ni viumbe ambao pia kama samaki sio prawns wanaliwa na wananchi hao hao. Sasa haya ni madhara ambayo tuwezi kuona kwa muda mfupi, inaonekana kwa muda mrefu zaidi. Kwa sisi kama serikali kupitia NEMKI na idara yetu ya mazingira, tunayemkuwa idara ya mazingira tunaye hapa, tutaendelea kusimamia na tutakuwa na urafiki kabisa kwa namna yote ile na viwanda ambao kwa kinyume na sheria ambazo zimetungwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao sasa hivi wamepita kuangalia sheria hizi ambao wamezitunga, je, zinatekelezwa ipasavyo na serikali na maelekezo yametolewa hapa. Sisi tutasimamia, na kwa kweli natoa wito na maelekezo kwa viwanda vyote wilaya ya Kinondoni kuhakikisha kwamba zinasimamia, zinaendesha shughuli zao kwa mujibu wa sheria na utaratibu. Wakati wote tunahitaji kodi zao, tunataka kufanya kazi vizuri, lakini wao pia wajue wana wajibu kuhakikisha kwamba hawaweki mazingira yenye hasara na ya kuharibu afya za wananchi wetu wilaya ya Kinondoni. TV, mazingira yetu, uhai wetu.